sasa hawa tukanaswa. Vinamna hiyo. Kwa hivyo leo tuko hapa kwanza tarehe 12. Naomba munisikilize alafu nikamilishe. Tarehe 12 March mwaka wa 1930. Naomba munisikilize. 12th of March, Mahatma Gandhi led Indian people to demonstrate against colonialism, and that was called the Salt March. Tarehe 12 March ni siku ambazo Mwenyezi Mungu mwenye anafanya foundational change katika uongozi wa jumuiya wa madola. Kwa hivyo leo nimekuja kutangaza kwamba tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya, na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Namuomba, kwa hivyo naomba wafuasi wote wa Oka, hatutaki inji iende na wafisadi. Tunataka inji ambayo iko na heshima. Na naamini ndugu Raila hata angusha kijikiti. Mimi sikilizeni ya mwisho. Sasa nataka nimwite ndugu Raila. Ya mwisho. Mimi nilikuwa nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha. Lakini sikiza. Kwa roho safi. Wa Kenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Kuja hapa ndugu yangu.